Ebu imagine ati Gachagua akiwa impeached. Unafikiria watu wa Mount Kenya watanyamaza, watatokea kwa street. Na wakitokea kwa street lile jambo litafanyika hapo. Wengine watu wengi watamwaga damu. Na hiyo ndio ilikuwa itakuwa furaha ya Ruto. Ameishi kutamani kurevenge kwa watu wa Mount Kenya. Na ukitaka kujua watu wa mlima mmepangiwa mmeisha. Wakati Ruto ameenda US, hakuna mtu wa mlima hata mmoja amepepwa. Hakuna, mtapangia watu wa mlima, ile shimo mtashiba ni nyinyi mtaingia. Wacha niwaambie, kuna siku itakuja Ruto atapigia Gachagua magoti, sababu mambo haitakuwa mzuri na mlima itawaka. Mimi siwadanganyi, mlima itawaka. Na mlima ikiwaka, mjue kuna kitu ambayo haitaendelea vizuri katika nchi ya Kenya. Mimi sisemi Gachagua ni mzuri, hata akiwa rais siwezi mvotia kura, siwezi. Lakini kukuja pamoja mpige mtu mmoja, mimi siwezi kubali. Jeshi ikienda mahali inaendanga kusaidia vita, inaendanga kusaidia wale ambao ni wanyonge ama kusuhia vita kubwa. Na jeshi ya Amerika ukiona wakija hapa wanaendanga mahali na sababu kubwa. So uniambie ni nini kitafanyika saa hii Ruto wako US, unajua wanaongea nini na Waamerika? Yeye ndiye anajua tu. Uenda hata ameuza sehemu moja ya Wakenya awape. Si ajabu, kwani Ruto anatafuta nini? Ruto anatafuta pesa peke yake. Ni wape unabii. Hatutafika mwezi wa June tukiwa na hii rais, huyu rais. Hatutakuwa na hii serikali mwezi wa sita 2025.